support mama kwa sababu mama alileta ma evidence mingi pale. Senate Speaker Amason Kingi announced the Senate has voted to uphold the decision of the County Assembly of Meru to remove from office by the way of impeachment the governor of Meru County, Kawira Mwangaza. The former governor previously survived two impeachment motions in the Senate. Wale wali support mama kwa sababu mama alileta ma evidence mingi pale, lakini saki asikuangaliwa. Yake iliangaliwa ule mama alisalia kwa besini. Kwani huyo mama Kawira ni daktari? Na kotini.